siku ya leo hapa Malindi tumewaletea timu ambayo inaenda kuunda serikali ijayo ambayo inaenda kutoa the fourth president of the Republic of Kenya. Mtukaribisha. This is a government in waiting. We are here just awaiting your approval. Tuko pamoja. Tukishika ushukani, tunataka tuweke masuala ya ajira ya vijana mbele. Tunataka tutetee vijana wenzetu because we know if we can empower 80% of this population who are young, who truly have empowered our nation. Hiyo ndio sababu tuko hapa. Safari hii tutatembea pamoja. Ingawaje tuko na mambo mengi, mimi nataka niwaulize kitu kimoja. Ya kwamba Kenya hii ni ya muhimu kwetu sisi zote. Ni kweli ama si kweli? Na tumekuja hapa kuwaulizeni hivi kwamba yale mambo tunayoyapitia kama Wakenya, jawabu ya changamoto tulizoko nazo kama taifa ni sisi kuungana, kushirikiana pamoja na kutembea safari moja, tukomboe taifa letu, tuondoe njaa, tupunguze umaskini, vijana hawa wapate matumaini, wapate nafasi ya kazi, ndio tuwe na Kenya ambayo tutajivunia tukiwa pamoja. Hasa nyinyi watu wa pwani. Ninyi watu wa pwani, mimi nataka niwaambie safari hii tunatembea pamoja bega kwa bega. Na mimi nataka niwaambie katika kikundi chetu hii hapa, hata Mwakwere anatosha. Tutatembea pamoja. Na ikiwa ni Mwakwere tutamuunga mkono. Ikiwa ni mwingine tutamuunga mkono. Kwa sababu Kenya hii inatufaa tukiwa sote pamoja. Wajumbe wenzangu, kuna Malindi ya mjambo. Mjambo tena. Tusalimiane hivi ile nafema, tufungiane. Asanteni sana. Na ukituone vile sisi tumekaa, tumeamua ya kwamba Wakenya waamue, lakini sisi tutembee pamoja. Tusipojali rangi, tusipojali kabila, tusipojali dini, tutembee pamoja kama Wakenya, tukijua ya kwamba tukitembea pamoja tutaweza kuungana na kutatua shida za taifa hili letu la Kenya. Kwa sababu uongozi sio wa mtu binafsi. Uongozi ni vile wewe utaweza kushirikiana na viongozi wenzako muweze kutatua shida za watu kutoka Moyale mpaka Namanga, kutoka Pwani mpaka upande juu ya Turkana ukielekea Kisumu. Na mtu mmoja hawezi kazi hiyo peke yake. Mimi nasimama hapa nikisema ya kwamba naamini demokrasia. Na nitaheshimu yule kiongozi ambaye Wakenya watachagua. Na nitafanya kazi pamoja naye. Na mimi nawaambia ya kwamba kazi hiyo tutaifanya pamoja, tutatembea pamoja na tutaunga serikali moja ya wananchi wa Kenya na kutetea shida za Wakenya, lakini sio kuja kufuata mambo ya mzungu ambaye tulimuondoa miaka karibu 50 ambaye iliyopita na anajaribu kutukusha mimi.